Ushamba. Day. Friday. Temba. Chake Chake. My name is Combo Beach. Oh, I got it. Ada rumah di rekod di base. Udah tuh mah itu udah pernah view. Apa sih? Gua cuma. Ini ndio shakshak Zanzibar Tanzania. Ndani ya 2022 Februari tarehe 10 na moko. Tunaenda msirini sasa hivi sasa. Tunaenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na Bakambo. Na Fadi. Hivyo ndio vigari vyetu vikari na 1950 bado ziko. Tunapita right hand. Nakwaje? Kambo. Tunaenda msirini sasa. Sio na kama tunaenda. Hace para mí me salió.